Goma inaugure. Goma inaugure. Goma inaugure. Goma inaugure. Nina posizio ci suoga. Goma inaugure. Nina posizio ci suoga. Goma inaugure. Ehi, goma inaugure. Ehi, goma inaugure. Goma inaugure. Ehi, goma inaugure. Kila nikisu ci suoga. Goma inaugure. Hey yo, what up, what's up, it's your boy Dami D. Yeah, back again to my channel. So yeah, kama kawaida, hii ni vlog yangu ya kwanza. So ningependa mnisupport kwa kulike, share na fanya utundu wote. Don't forget to subscribe my channel, na bila kusahau kubonyeza kile kibell pembeni pale ili upate notification anytime I post my thing. So anyway, leo tumeibuka au tunataka kujua jinsi views zao walivyoona juu ya video fulani. So anyway, Diamond Platinum na Rayvanny finally wameachia video yao mpya ya Tetema. Nyimbo inakwenda kwa jina la Tetema. So tumepita mtaani, leo tupo Yombo kwa inaitwa Yombo Vituka Bakwata. So tumekutana, nimesikia kwamba kuna dancer moja alidance video nyingi sana na zinajulikana kama Mawasama, kama Mishompoto na wengine wengi. So anakwenda kwa jina la Stani, tutamuita na tutamuuliza. Nipo naye hapa kama unavyomuona, tutaenda tutamuuliza maswali juu ya historia yake kufupi paka amefikia kuwa dancer na kama hivyo. So yeah, okay bwana, inakuwaje? Safi, nasikia unaitwa Stani. Sasa sijajua Stani kwa kifupi. Stani kwanza, Stani nini maana Stani? Yani kwa jina kabisa langu kamili naitwa Stanley Peter Mkanona. Nina kwa jina la utafutia tonge, najiita Stanley the Grint. Stanley, okay. Stanley, wewe ni dancer? Nimesikia ni dancer. Una umri wa miaka mingapi kwa sasa hivi? Kwa sasa hivi na umri wa miaka 22. Okay, 22. Unakaa kwa wazazi bado? Na kwangu sasa hivi nimepanga. Okay. So Stanley, nimepata taarifa kwamba ume dance katika video nyingi na kweli nimeona kama ile Jibebe Challenge, Biko Jibebe Challenge nilikuonaga. So ningependa kujua kwa kifupi ilikuwaje na malipo mlilipana vipi na all process na crew yenu? Okay. Kwenye mashindano ya Jibebe Challenge tulifanya ile, tulianza kitambo sana, tangia mwezi wa 9 hivi. Kazeni ikaenda tukafika mpaka tukabahatika kupita kama katika mzunguko, tukabahatika kupita tukaenda robo, tukabahatika kupita tukaenda nusu pia. Kulikuwa na mzunguko mingi sana ambao tulifanya, ilichukua muda mrefu. Tulikuwa tuna perform kila baada ya wiki. Kwa tuliperform kama wiki 6 hivi tuliperform. Baadaye mwisho wa picha finali tukabahatika kwa washindi wa pili. Yani tumefanya vitu vingi sana, tumerekodi matangazo mengi sana kama tangazo la Diamond Karanga ile tumelifanya, kama tangazo la Taxi Fire tumelifanya. Mwisho wa picha tukaja kuibuka washindi wa pili, nashukuru Mungu. Okay. Okay, ningependa kwenda straight to the point. Diamond Platinum na Rayvanny, nyimbo inakwenda kwa jina la Tetema. Nadhani unaifahamu, si ndio? Yeah, naifahamu sana. Na imetoka. So yeah, ulikuwa na mimi Diamond Stery pamoja na Stani. Yeah, ameondoka. So thank you for your time. Hizo dakika fupi ulizotumia kuniangalia mimi, to mean a lot, man. So make sure to subscribe right here. Yeah, pamoja na kuwatch my other videos right there. So drop your comments down below kuniambia chochote, maybe nipunguze kipi, niongeze kipi. Yeah, that's how we living, man. So Diamond Stery.